Hala hata bora nipeleka huko. Utaondoka bila taraka. Eh? Yaani uwezi kuondoka bila taraka. Naomba taraka yangu tena leo nishachoka haya maisha. Mwanaume unalomba utafikiri kitu gani? Utaki ndugu zangu au ndugu zako? Siwezi haya maisha, naomba taraka yangu. Ha! Hala, hapa nilikukataza watu wasije kula. Kwa sababu gani watu wanakuja kula? Kula ugali wangu hapa. Sasa basi, awali ya yote, piga ua galagada. Mimi hapa taraka sitoi. Eh, piga. Sitoi taraka. Hala mshenga wangu, kwanza bora hata ulivyokuja. Jali afya yangu kwanza nione nilivyo. Nimepigika hapa nilipo sio poa. Hapa shehe wangu, tumetoa boko. Huyu si mwanamke wa kuoa. Kwa sababu gani shehe wangu ninavyokuambia? Eh? Hana leta wageni, maana kaleta ndugu, akipita jirani kampata kula. Mimi hali yangu ngumu, uke wangu lobo tu watu wanakuja kula. Angalia sasa hivi unga ulivyopanda bei shehe wangu. Lakini awali ya yote, huyu nampenda na imani naye ananipenda. Taraka, sitoi. Sitaki nataka taraka. Wewe bwana, hebu njoo kwanza. Hala, kwa sababu gani si wangu mpaka wewe unafikia tamati unanipita hapa? Kwa nini? Ah, kumbe, hala ndio maana kumbe ukaleta chokochoko ili yule mwanamke mimi niachane naye. He, kama ulikuwa utembei naye. Kwa nini kila nikikutuma upeleke barua sehemu nyingine hutaki? Kwa nini? Eh bwana, hivi unategemea kwa hali ulomfanyia mke wako wa kwanza? Mimi nitakuwa mshenga wako kwa mara ya pili? Mwanaume una roho mbaya. Mchoyo. Siwezi kufanya ujinga kuwa mshengao kwa mara ya pili. Sawa, hala wewe jivue, lakini wezio sasa. Wana shida ya shilingi 5,000, 10,000. Tayari washafanya yao. Wameleta mtoto mweupe, yupo pale nyumbani. Nakupa tahadhari. Hole wako, ukanyage pale upite. Uje kula kitonge, sichoshe meji tena kujifanya udee udugu mwema. Na kupika boga moja la mbumbati. Akili yote nafanya zee. Kunyati leo zako. Hata ndio wako wa pili, siamini kama itadumu kabisa. Hakuna mwanamke anaweza kaishi na mwanaume aina yako. Ha, ngombe wa mayele. Anasa kama nilivyosema eh? Pika hivyo hivyo nilivyokuambia. Ndio kabadilisha mapishi. Mwenye atelo dhako. Tayari wameanza. Hawa. Wameanza kupita pita. Hala wa. Wa. Mame. Jo, tena alaka sana. Wameanza huko. Wameanza. Mchuma janga ule na wakwao. Leo unalo leo. Taniambia mimi chata za nani? Ehe, alao kina nani hao? Hawa kina nani wameanza eh? Mume wangu.
Hii njia watu wanapita jamani. Wanapita Kama unataka watu wapite basi funga njia mwangu. Ala kwanza unajua chanzo mimi mpaka cha kuja kuoa huko kwenu? Ala nishawahi kuoa hapa hapa kijijini. Ikawa mtihani, mama mkuu asubuhi anakuja, mchana anakuja, akiishiwa chumvi kaja. Malaka ishiwa ndimu kaja. Malaka kapungukiwa 100 kaja. Anakula hapa hapa ile ile lobo ninayopika mimi na anaitaka. Ndio maana kaja kuoa kwenu huko mbali. Ili mradi mama mkuu asije. Sasa naona wameanda. Ndugu zako mimi hapa sitaki waje. Sitaki ndugu. Sawa nimekuelewa. Sawa. Ala jo, jo. Bibi wewe yule papa jana ulivomtia ile michumvi. Ilikuwaje? Papa sio mniambia mwenyewe ni mtie chumvi, unapenda chumvi. Ala kumbe ndio nilivyokuambia Basi kama ndio hivyo sawa. Tia michumvi kweli kweli, tia michumvi. Hata kila mgeni ashindwe kula. Si unanielewa hapo? Ila mume wangu mimi sipendi chumvi. Nitakuwa nakuwekea cha kwako wewe chumvi, mimi cha kwangu nitakuwa natia kidogo chumvi. Kwa sababu mimi chumvi sipendi mume wangu. Ha! Ana yako uweke ndogo. Asa mgeni akija si atakula ile ile ya kwako? Nakwambiaje? Tia chumvi kote, tia michumvi haswa. Utakijua tamtema mkaa sio tamtema kuni. Asante. Wifi yangu. Wifi. Kwema za hapa. Mshukuru Mungu, karibu. Asante, wifi yangu. Nimekuja bwana maana tangia ulivolewa sijaja. Maana leo nimeamua kuchangamsha changamsha wifi yangu. Bora wifi yangu maana nakaga mpweke. Yana mpweke sana. Karibu sana. Asante. Na nimekuja leo hapa nje kuonja vichai vya bibi harusi. Vipi? Haujapenda mimi kuja kunywa chai hapa? Hamna. Hamna vyangu basi tena ndani. Hamna mimi hapa hapa tu. Ngoja ngakutolee mkeka maana sasa tulikuwa tushakunywa tayari nikupikie na wewe. Basi haya nitolee. Haya fi yangu. Kuna vichai kweli hapa? Mbona sijamuelewa wifi yangu? Ah, subiri nione. Hai, fyangu. Nimekaga hapa. Sasa hivi tutakuwa mara kwa kuingia ndani. Hamna nakaa hapa hapa ifi yangu panatosha hapa. Oi. Huyu mwanamke mbona anaonekana kama ana roho mbaya kama ule wa mwanzo? Nimemwambia swala la vichai. Amenyongea akawa mpole au hajapenda? Kuna vichai kweli hapa? Ah. Ala dada huyo. Ah kaka huyo. Karibu bwana kaka, karibu. Asante sana. Karibu. Naona umekuwa mwenyeji tena. Nimekuwa mwenyeji kaka, umependeza. Iko barabara tu. Kweli ndio imekupendeza. Haya dadangu. Ah, zaba kaka. Mimi nashukuru kama hivyo ndugu zangu mkaona nitembelea tembelea. Vipi wifi yako umemkuta? Nimemkuta, nimefika hapa, nimwambia nipikie vichai kidogo ndo kaenda kukorofisha jikoni. Ala umemwambia kupikia vichai? Ala itakula bahati naye mpaka kutandikia mpaka kimkeka hiki na kuona hapa. Ndio amekubali. Kwa nini unasema hivyo kwani? Ala dadangu, wewe acha. Huyu leo una bahati naye kama kweli yuko anapika chai. Huyu leo una bahati naye. Ala dadangu. Mchoyo huyo. Kama mpaka kaka utaandikia kimkeka hivi na vichai anapika. Wacha mimi niende nikahakikishe. Ngoja kwanza. Mbona mimi nilipofika hapa kanipokea vizuri mdada wa watu? Kanitandikia mkeka. Tumefurahi vizuri na kasema aenda kunipikia. Wewe mbona unakuja tena hapo unanipa maneno mengine wakati nimemwona sura yake kabisa yule mdada hana roho mbaya kaka. Dada yangu, ala ushungi usikuongopee ule. Ana ficha mengi mule. Tubiri nikahakikishe mimi. Haya nenda. Angalia.
yule atakuwa kweli na roho mbaya. Maana hata nilipomwambia habari ya chai, kaanza kuduaa kwanza. Asubiri nione. Ha! Vipi? Ala wewe dada wewe. Umeona? Yale yale nilikwambia, nimemkuta kalala chali na Manu. Hana takupika chai wala moto hajakoleza. Ala nakwambia bibi Mchoyo ule na kaniambiaje chanzo kilichofanya mpaka haolewe huku mbali. Hata kindugu. Walipokushane pulukushane, mala kapita huyo mala kapita yule. Hataki. Nakwambiaje hapa yeye kanipiga bonge la miti. Alikuta chata tu za mtu hapa. Kaniambia hawa ndugu zako washaanza kuja hapa. Sitaki. Sana shangaa weka kupokea kiukalimu. Ndio hivyo tena mficha maradhi. Ipo siku kifo kitamuumbua. Sasa basi dadangu. Hatuna sababu ya kukaa kumjadili mtu mmoja. Kwa vile mimi nilikuwa na ratiba ya kuja kwako kuchukua msomba somba. Naomba twende. Sawa kama ndio hivyo. Usiende twende tu hapo nyumbani kwako. Ah, haina shida. Kaka umeoa umejioa? Nashangaa hata mimi. Twende dada. Je. Akakituma. Ala dada. Vipi? No, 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 no. Ala nilikuwa natoa bonge la boko. Silimesahau pale kwenye mkeka rafiki yangu. Umesahau nini? Ah, dada, kitu cha hii. Kitu cha thili. Nimesahau pale pale maskini ya Mungu. Sidhani kama mdau bado kipo. No! Sasa basi. Nakuomba hivi. Tangulia, kanchumie kabisa ule msomba soba. Mimi nakuja. Hauna lolote. Umemfikiria huyo cha roho mbaya kwa nyumbani. Ndio maana unajifanya hata kurudi. Sasa sikia, nenda kamwambie asante sana. Mwambie nashukuru. Ila akijikanyaga kuja kwangu mtamnyosha. Hamna, sio yeye. Nakwambia na jambo langu. Mama, mama, mama. Na mimi akija kwangu mtamsuuza. Tayari. Huyo mume wangu tu hata kuna mtu mwingine. Hivi. Sita kuntia mira mbaya huyu kwa ndugu zake. Sijui takamwambia nini mpaka kamuondosha maskini ya Mungu. Ah. Mungu wangu. Ndio maana tunaambia tuulizege kwanza. Tusikurupuke. Mungu wangu wewe. Sasa imego mimi naye. Sawa. Hey. Ala wewe mama wewe. Nimekuaje? Wewe mwanamke mbona unakuwa? Huelewi, huelewi hata kidogo wewe mwanamke bonga kiasiko. Kwa nini? Mume wangu. Yule si dada yako? Hala sawa, dada yangu hapa kwake. Ina maana katoka huko kaja hapa. Yule ni mgeni. Na mimi nimekwambia wageni sitaki. Mbona kwa hivyo wewe mama wewe mbona kwa huelewi? Mungu. Kwa nini yule ndugu yangu ama ndugu yako? Ndugu ya kwangu. Sasa kwa nini asile hapa? Kwake hapa. Hivyo katoka kwake huko chai hakuna mpaka aje kunywa hapa kwake. Na namjua vizuri yule. Angalia ulivomwekea miogo mikubwa mikubwa. Mimi unaniwekea miogo vidogo. Yeye umemwekea bonge la panda hilo. Angalia hilo hapo kubwa kama nini unamwekea yeye. Kwa vile wewe mgeni anakamba mguuni yule. Nimekwambiaje sitaki mgeni aje nyumbani kwangu. Wa aina yoyote. Nikakwambia. Eh? Mbona unakuwa huelewi hata kidogo wewe? Sawa. Hapo umemuondoshaje? Tekniki. Na akili nyingi sana mke wangu. Nimetumia za kumuondosha yule. Kaondoka yeye na miguu yake. Tena nimemsindikiza paka nyumbani kwake. Hajaelewa chochote. Nimemsindikiza. Mungu anapenda kunitia ubaya wewe. Hata na kutiaje ila lakini ubaya sina upata mimi kwa ndugu zangu kwani wewe mbona unakuwa huelewi wewe mama wewe? Paka nikupige vibao siku eh? Ah nakwambiaje? Lete miogo mimi ile hapo. Lete. Taka miogo chini mama. Lete. Lete mpalo. Ara
Waalaikum salaam. Kwema kabisa. Kwema tu, bali. Naona umekuja wakati mwafaka. Karibu. Asante sana. Naona yale yale. Safi kabisa eh? Ah, karibu. Asante shemeji. Basi ngoja nikaongezee kikombe ili mtulia kwanza wewe. Wewe mbona kwa hivyo wewe unakuwa na kelele wewe mwanamke wewe? Kwani amekwambia anataka chai huyu eh? Unataka kumgea miogo hii ya baridi kabisa hii. Miogo imepoa kabisa po. Unataka kumgea mchenga wangu. Mbona kwa huna adabu lakini wewe mwanamke mbona kwa hivyo mpaka siku nikupiga vibao wewe? Eh? Shee wangu. Hii ni riziki. Mimi miogo nipotoka. Yakitia chochote mdomoni. Shemeji, kete chombo. Eh, yale yale. Basi ngoja nikauchukulie. Tulia kwanza. Shee wangu, tatizo lako wewe hujui. Hii miogo ni ya jana. Ni miogo hii ni ya baridi. Halafu awali ya yote, hii miogo huu ni mogo pila. Shee wangu, mogo wa uchungu, ndio maana sitaki ule. Utapata matatizo ya tumbo, utaumwa ngili shee wangu. Mimi hivyo vitu sivitaki, lakini mke wangu haelewi. Unataka kumlisha aje miogo ya uchungu shee wangu kama hivi? Mbona kwa hivyo wewe? Shee wangu, twende kwanza. Twende mshenga tukaongea kidogo hapo eh. Tunajua wewe kusanya hivyo vitu, peleka ndani. Haraka. Ah! Wewe mwanamke utatoa roho yangu makao wewe. Ah! Mambo gani tunafanyiana mtu kama huyu kamlisha miogo pila ya baridi? Ah! Hatari na nusu. Ala bwana mshenga wangu, kilichofanya ni kutoe pale. Hey. Bwana atali, yule mwanamke sio mtu mzuri hata kidogo. Mbaya zaidi shee wangu mule katika ile miogo. Yule mwanamke ametia limbwata. Niko na kwa sio jambo zuri kama ile limbwata. Akila uiona mshenga. Niko na subia nimtoe hapa. Ndio maana nikaja huku kakuita chemba. Nikwambie kwamba ile miogo sio mzuri kwa sababu yule mwanamke namjua vizuri. Mzandiki anapenda sana mambo yo hivi ule. Yule mshirikina kweli ule. Ya ndugu yangu, ule mkwa kwanza ulimwacha, mimi najua bwana mke ndo mkorofi. Kumbe ndugu yangu ni wewe. Wewe ni mchoyo. Na mimi ile miogo siko nataka kula. Mimi kwa nakupa imani nijue kweli je wewe mchoyo sio mchoyo. Kwa kweli nimejionea. Asante bwana. Ala shee wangu, unanishtumu bule kwa vitu kama hivyo. Shee wangu nakwambia katika ile miogo kuna limbwata. Nikaona shee wangu utakulaje limbwata yule kaniwekea mimi limbwata nikila. Aniweke hapa. Yule mwanamke ndo tabia yake. Nimekwambiaje? Nimekwambia asante kwa kuniokoa swala limbwata na mimi sinipate. Au nimekosea ndugu yangu? Ala sawa, lakini naona shingo upande. Hapana, mimi kio safi ndugu yangu. Eti eh? Ada. Ada kula huyo. Viogo hivi. Ndani kaja pale. Na mjua tu. Kwenye shule alikula paja. Na bibi harusi. Thank you.